إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز من قائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، tukiwa katika juma ya pili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tunakamilisha anwani na maudhu' ambayo tulikuwa tumeianza ndani ya khutba ya juma ya kwanza ya mwezi huu wa Ramadhan: madrasa ya mwezi wa Ramadhan. Namna gani atakiwa Muislamu aingiliwe na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ukitoka baada ya siku 29 au 30, ayaman ma'dudat, Muislamu amesoma nini katika madrasa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Moja katika malengo makuu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumlea Muislamu fi hadha ash-shahr al-karim al-mubarak, kwamba Muislamu akitokwa na mwezi wa Ramadhani awe amekuwa rajulun fi ma'na al-Qur'an wa fi al-ma'na al-ilahi likalimati ar-rujula, awe Muislamu ni mwanamume kwa ma'na ya Qur'ani yatamkula neno mwanamume, na kwa mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la tamko hili la rajul. Ndani ya khutba iliyopita tulizungumza sifa mbili za sifa za Muislamu ambaye ni rajul katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mizani ya Qur'an. Sio rajulun katika mizani ya mwanadamu, na katika fahamu na makisio ya mwanadamu wa ulimwengu wa leo, ulimwengu ambao Waislamu wako wengi lakini wanaume katika Waislamu hao ni wachache, na wanadamu ambao ni wanaume wanapimwa na mizani za kibinadamu: mizani ya mali, mizani ya nguvu, mizani ya cheo, na mizani ya mansib na jaha na nasab. Hizi ndio mawazin za kibinadamu za kumjaji na kumwangalia huyu Muislamu ni rajulun au laysa birajul. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuwa hana wazni wala uzito wa aina yoyote, wala si mwanamume kamwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal huwa dhakar, huyu ni mwanadamu ambaye amekabiliana na mwanamke, yeye ni dhakar kinyume cha untha au mwanamke. Walaysa dhakaru kal untha, ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam: yu'ta birrajuli al-'azim as-samin yawm al-qiyamah la yazinu 'inda Allahi janaha ba'uda,
aweza ataletwa يوم القيامه siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ar-rajul al-'azim, mwanamume au mtu ambaye ni mkubwa, kubwa kimaumbile, as-samin, tena mzito. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam anasema la yazin inda Allah janaha ba'udha, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana uzani hata wa mbawa ya mbu. Hana uzani huo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana uzito wa aina yoyote. Laysa bi rajulin inda Allah, lakinahu kana rajulan fi mandhuri al-alam, alikuwa ni mwanamume katika mtizamo wa wanadamu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufika daraja ya kuwa rajul. Sifa ya kwanza tulizungumza fil khutbati al-madhiya huwa as-sidq ma'a Allah fi qawlihi ta'ala min al-mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadu Allah alayhi. As-sifatu ath-thaniya wa ath-thalitha fi qawlihi ta'ala fi surati an-nur fi buyutin adhina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil-ghuduwi wal-asal rijalun la tulhihim tijaratun ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. leo tunaendelea kutaja as-sifatu ar-rabi'a, sifa ya nne ya hawa rijal katika mizani ya Qur'an na mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. as-sifatu ar-rabi'a huwa munasaratu دعوة الرسل ومؤازرتهم, نكسمام إمارة ندعوة يمتومه ومنيزي مونغو سبحانه وتعالى, نكوى حامي متومه ومنيزي مونغو سبحانه وتعالى, نكوى كينغا نكوى ليندا دعوة أمباي ومكو ينايو هوا متومه ومنيزي مونغو سبحانه وتعالى, نكوى ينازى دعوة هيو. Hii ndiyo sifa ya nne ya rajul katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mizani ya Qur'ani vile vile. Mafundisho haya yako sehemu nyingi ndani ya Qur'ani yetu tukufu. Tunaanza na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukipitia katika kisa cha ashabul qarya, kisa cha watu wa kijiji kama lilivyoita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa chao maarufu mashuhuri kimetajwa ndani ya surati Yasin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kisa hichi kwa kusema wadhrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaa al mursalun, wapigie ewe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mfano katika mifano ya watu waliokadhibisha, katika mifano ya watu ambao walikanusha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwakanusha mitume. Wapigie mfano wa watu wa kijiji hichi, ashab al-qarya, idh, pindi ambapo jaa al-mursalun, walijiwa na mitume. Mitume wangapi? Sikizeni idadi yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijiji kimoja peke yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatumiliza mitume idadi yao kama hivi tutakavyosoma katika aya hizi. Katika kijiji kimoja, idh jaa ahal mursalun idh arsalna ilayhim ithnain, tukawatumiliza mitume wawili katika kijiji kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ubepari, kwa sababu ya ujeuri mkubwa waliokuwa nao watu hao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwatumiliza mtume mmoja, lakini aliwatumilizia mitume wawili. Idh arsalna ilayhim ithnain, lakini juu ya hawa mitume wawili pamoja na hoja walizokuja nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakadhabuhuma, wakawakanusha mitume wote wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasimamishia hoja nyingine, anasema fa'azzazna bithalithin, tukawatumilizia tena mtume mwingine wa tatu. Kijiji kimoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yursil ilayhim rasulan bal arsala ilayhim thalathata rusul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumiliza mitume matatu. Mitume watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma katika qaryatin wahida,
Nini matokeo? Faqalu inna ilaykum mursalun. Hawa mitume watatu wote wakawaambia watu wa kijiji hichi, sisi ni mitume kwenu. Wote wakati mmoja wanasimama kulingania da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi qaryatin wahida. Hawa watu wa kijiji wakaikabili da'wa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil kadhib. Wakawakanusha hawa mitume wote. Wakasema ma anzala ar-rahmanu min shay in antum illa takdhibun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha wahi katika kwenu nyinyi, wala hazungumzi Mwenyezi Mungu na binadamu kama nyinyi. Wakawakanusha mitume watatu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi anin wahid, fi qaryatin wahida, katika wakati mmoja, katika kijiji kimoja. Ujauri wa hali ya juu, ujasiri wa hali ya juu, na ubepari na ujabari wa hali ya juu, kukanusha mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mmoja wala si wawili bali watatu. Wote wamesimama wakati mmoja kuambia watu inna ilaykum mursalun. Qalu ma antum illa basharun mithluna. Nyinyi ni binadamu kama sisi. Ta'kuluna mimma na'kulu min wa tashrabuna mimma nashrab. Tunakula kama nyinyi tunavyokula, na nyinyi mnakunywa kama sisi tunavyokunywa. Hakuna tofauti. Nyinyi ni warongo. Tazameni sifa ya rajul inaingia katika picha hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia ndani ya surati Yasin. Anasema Mola mtukufu, wajaa min aqsa al-madinati man rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin. Akaja katika pembe ya mwisho ya kijiji hicho mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu kwa sifa ya rajul yas'a, tena anakuja mbio, anawaambia hawa watu ittabi'u al-mursalin, fuateni hawa mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta. Kwa sababu walikuwa tayari wachapanga njama, wakasema la yamassannakum minna adhabun alim, iwapo nyinyi hamutokatazika na haya maneno mnaoyasema, basi tutawafikisheni adhabu ambayo ni kali kutoka kwetu. Huyu mtu mmoja ambaye wanazuoni wa tafsir wanamuita Habibun Najjar, akatoka min aqsa al-madina kuja kuwalingania hawa watu kuifanya kazi ya mitume. Undhuru ila hadha al-mawqif ar-rahib, ila hadha al-mawqif alladhi yastad'i minna ghayat at-ta'ammul. Mawqif hi ayuha al-muslimun ni mawqif ya hali ya juu. Hadha ar-rajul alladhi jaa min aqsa al-madina hakukaa akayuliza nafsi yake ma dawri ana amama haulai rusul, mimi nitakwenda kuzungumza maneno gani mbele ya mitume mitatu, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watatu katika kijiji kimoja. Mimi nitasimama kuzungumza maneno gani? Mimi nina dawri gani ya kuzungumza katika kijiji hichi wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qad arsala thalathata rusul? Lakini huyo mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa sifa ya rajul, akasimama imara kuilinda na kuikinga na kuwasaidia hawa mitume, kusimama katika muazara, kusimama katika munasara ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaambia watu wake ittabi'u al-mursalin, wafuateni hawa mitume watatu, ittabi'u wafuateni man la yas'alukum ajran, watu ambao hawataki malipo yoyote kutoka kwenu. Wa hum muhtadun, na ni watu ambao tayari washaongoka. Hawakuja kusema sisi tutaka mali, wala da'wa yao ambao wamekuja nao hawataki mshahara kutoka kwenu wala malipo ya aina yoyote. Hawakusema tutaka malipo wala tutaka ufalme wala tutaka jaha wala tutaka mansib wala tutaka wanawake kuwaoa wala tutaka mshahara. La yuriduna ajran minkum, hawataki malipo ya aina yoyote kutoka kwenu. Wa hum muhtadun, washaongoka tayari kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasimama imara
na kwa sababu ya msimamo wake huu wa imara fi muazarati da'wati ar-rusul wa fi munasarati ar-rusul wa fi ta'yid ar-rusul Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa sifa ya rajul wajaa min aqsa al-madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin Hawa watu kwa sababu jambo hili liliwaudhi liliwakera ndani ya nafsi yao sisi hatukutosheka na hawa mitume watatu juu ya da'wa yao tena waja wewe wanne kutuongezea wakamchukua wakamua faqataluhu wakamua pale pale huko anaifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo leo anawajibika Muislamu kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika kitongoji kidogo ambacho ndani yake kutakuwa kuna ulama ndani yake kutakuwa kuna mashehe waliosoma usiseme mimi dauri yangu iko wapi mimi kazi yangu iko wapi amama haulai ulama wa amama haulai mashaikh mimi nitazungumza nini mimi nitafanya kazi gani hapa kuna mashehe fulani na kuna maulama fulani huyu muislamu ambaye ni rajul ma qala hadha alkalam hakusema maneno haya ya upuzi alitoka akasimama imara kuihami na kuilinda na kuiendeleza da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kwamba katika kitongoji hichi kidogo kuna mitume watatu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashawatuma alipouawa pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamletea makazi yake huku roho yake inatoka na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea pepo ndani ya macho yake anaiona anaona kule anakokwenda wakati wa kukata roho anasema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min al-mukramin laiti watu wangu wangekuwa wanajua hii neema ambayo leo mimi niko ndani yake baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunisamehe madhambi yangu na kunitia katika hapa pahali pema laiti watu wangu hawa walioniua watu wangu ambao wamewakadhibisha hawa mitume watatu wangejua hii neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao leo niko ndani yake hadha huwa ar-rajul fi mizan al-Qur'an wa fi al-mizan al-ilahi amama Allah azza wa jalla watu kama hawa wako wengi ndani ya Qur'ani tukufu wakati mwingine wakati wa Musa alayhi salam alitokea mtu mwingine kama huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akampa sifa hii wakati ambapo Firaun alipokuwa amechoka na da'wa ya Musa Firaun ameona ile threat ameona ile hatari ya da'wa ya Musa alayhi salam ya kwamba itakuja kumuondoa yeye Firaun katika ufalme wake na kwa sababu ya kwamba Firaun juu ya ufisadi aliyokuwa nao na juu ya nguvu alizokuwa nazo hakutaka kuondolewa na mtu kama Firaun na mtu kama Musa alayhi salam kutoka katika kiti chake cha arshi na kutoka katika ufalme na nguvu alizokuwa nazo akatoa tangazo Firaun kuambia watu wote na kusema kauli hii statement kubwa anayotoa katika kasr ya Firaun kasri yake anawaambia watu dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah wacheni mimi nitamua Musa waliyad'u rabbah alafu amuombe mola wake amsaidie nione kama huyo mola ambaye aliyekuja naye Musa ataweza kumsaidia wakati ninapomua yeye Musa kwa nini wamua Musa anasema Firaun inni akhafu an yubaddila dinakum kwa sababu mimi naogopa asije huyu Musa akaharibu dini yenu au an yudhira fil ardi alfasad au akaleta fisadi ndani ya ardhi yani Musa alayhi salam ndiye aliyekuja na ufisadi yeye Firaun mwenyewe hana ufisadi anawaambia watu wake maneno haya anatoa justification kwa nini anamua Musa alayhi salam ishafika wakati Firaun anapitisha statement katika ufalme wake ya kwamba tayari ashatoa amri ya kumua Musa alayhi salam kwa sababu hizi mbili ambazo amezitoa sababu ya kwanza inni akhafu an yubaddila dinakum sababu ya pili au yudhira fil ardi alfasad pale pale alipotoa statement hii akatoka binadamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa sifa ya rajul
Akasema Mola subhanahu wa ta'ala, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Wa qala rajulun mu'min, akasema mwanamume ambaye ni mu'min. Tena tazameni balagha ya Qur'an, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katanguliza sifa ya rujula kabla ya sifa ya iman. Akasema wa qala rajulun, mwanamume mu'min ambaye alikuwa ni mu'min, yaktumu imanahu, alikuwa iman yake ameificha, min ali fir'aun, katika familia ya fir'aun. Huyu mtu alikuwa amemwamini Musa alayhi salam, lakini iman yake alikuwa ameificha kwa sababu ya kuogopea satwa ya fir'aun, kuogopea madhara ya fir'aun, na yeye yuko ndani ya ufalme wa fir'aun, ikambidi aifiche iman yake. Na hii ni katika masalih ya kiimani. Alipoificha imani yake, akaificha mpaka wakati gani? Akaificha mpaka siku hii ambayo Firaun alitoa statement ya kumuua Musa alayhi salam. Alipotoa statement hiyo, akaingiwa na alhamia alimania, akaingiwa na arruhu alimani, akaingiwa na ghadhaba lillahi azza wa jal, hakuna tena kuogopa. Akasema liwelo liwe, lakini maneno haya mimi nitayazungumza, imani yangu leo nitaidhihirisha waziwazi mbele ya Firaun. Akamwambia Firauni maneno yafuatayo, ataqtuluna rajulan, wewe Firauni wataka kumua Musa alayhi salam. Akamsifu kwamba ni rajul vile vile, mwanamume ambaye yakulu rabbi Allah, anasema mola wangu ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo sababu ya kumua Musa, kwa sababu amesema rabbi Allah. Tena waqad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, mwanamume ambaye tayari amekujilieni na aya na dalil na hujja kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kisha anatumia logic kumwambia Firaun hujja ya kiakili katika ilmu ya mantiq inaitwa taqsim. Anawaambia wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, ikiwa anasema urongo basi urongo utamrudia yeye mwenyewe. Wa in yaku sadiqan, lakini ikiwa anasema maneno ya kweli, yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, baadhi ya yale maneno ya kweli ambayo anayasema yatakuja kuwafika. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la yahdi man huwa musrifun kadhab, haongozi yule ambaye ni mwenye israf katika madhambi, kadhab tena mrongo. Na hili ni bomu anapewa Firaun, kwa sababu tayari nyuma anasema au yudhhira fil ardi alfasad, au Musa atakuja kueneza ufisadi katika ardhi. Huko anamjibu huyo rajul, anamwambia inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab, yani kadhab na musrif ni wewe Firaun, sio Musa alayhi salam. Firaun anapewa maneno haya mazito, anashindwa kujibu maneno haya, anashindwa kujibu hoja hii ambayo imetolewa na mtu ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amempa sifa ya rajul. Limadha kana rajulan, kwa nini amekuwa ni rajul? Liannahu waqafa waqfata rajulin amama Firaun, alisimama msimamo wa mwanamume mbele ya Firaun. Ma khafa min satwatihi wa ma khafa min mulkihi wa ma khafa min ghadabihi wala khafa min quwwatihi, hakuogopa quwwa ya Firaun wala hakuogopa nguvu alizokuwa nazo Firaun. Akasema ndani ya nafsi yake, analotaka kulifanya Firaun leo alifanya, na mimi natangaza imani yangu vile vile. Akasimama msimamo wa rajul amama Firaun. Mifano hii iko mingi ndani ya Qur'an. Wakati mwingine wa Musa alayhi salam vile vile, Musa sallallahu alayhi wa sallama alipotoa amri ya kuambia watu wake waingie katika ardhul muqaddasa, wende waingie katika ardhi muqaddasa ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwaandikia kuingia, lakini kwa sababu ya imani zao zilikuwa dhaifu, kwa sababu ya kupenda kwao ulimwengu. Hawa wana wa Israeli mpaka leo wanaupenda ulimwengu kuliko wanadamu wote, na kuipenda mali kuliko wanadamu wote. Wakamwambia Musa alayhi salam, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha,
hatuingii katika ardhi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia kuingia, kwa sababu kuna watu ambao majabari ndani katika ardhi hiyo, na sisi tuwaogopa, hatuwezi kwenda kusimama kupigana nao jihad pamoja na watu hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walipotoa kauli hii wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhima udkhulu alayhim albab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Akawapa sifa ya rajul, watu wawili walisimama wakawaambia hawa wana wa Israeli, udkhulu alayhim albab, ingieni, si wakati wa kurudi nyuma, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye kuingia. Kama ni jihad, simamisheni jihad, aliwaambia Musa alayhi salam. Majibu yao wakamwambia, inna lan nadkhulaha abadan, kabisa hatuingii katika ardhi hiyo, madamu fiha, madamu wako hawa majabari ndani ya ardhi hiyo. Kwa hivyo tafanya nini? Wakamwambia Musa, idhhab, nenda wewe, anta wewe Musa, wa rabbuka, pamoja na mola wako, faqatila, nendeni mkafanye jihad. Inna hahuna qa'idun, sisi tuko hapa tuwasubiri, mukishinda tuambieni, njoni mutuambie tushashinda, halafu ndio tuingie katika ardhul muqaddasa. Ujauri wa hali ya juu na ubepari wa hali ya juu kukanusha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri zake. Ndio maana Musa alayhi salam akainua mikono kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, ewe mola, mimi similiki chochote isipokuwa nafsi yangu na ndugu yangu, fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqi. Hizi ndio sifa za rijal zilizokuwa tangu wakati wa kale na mpaka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam anakaa na masahaba zake, anawaambia masahaba, man minkum yatlu alqur'ana ala masami'i quraish, au kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nani katika nyinyi enyi masahaba ambaye atakwenda kuisoma Qur'ani kwa Quraysh, wakati wa jahiliya, wakati wa utwevu, na wakati Mtume alayhi salatu wasalam ananyanyaswa ndani ya Makka. Anawaambia masahaba, nani ambaye aliye na ujasiri wa kwenda kutangaza tauhid mbele ya kufaru Makka, mbele ya kufaru Quraysh? Akasimama Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ana ya Rasulullah, mimi nitaifanya kazi hiyo. Akiangaliwa Abdullah ibn Mas'ud ni kijana mdogo, tena kijana mdogo ambaye hata hana nguvu za kimwili. Alikuwa ni kijana mdogo, umbile lake dogo, na sio katika wale watu ambao waliepewa nguvu za kimwili, wana urefu na wana upana. Kijana mdogo sana, hana nguvu. Wale masahaba wote wakamtizama Abdullah ibn Mas'ud, wakamwambia, wewe huwezi kazi hii, tumtaka mtu ambaye lahu man'atun wa ashira, mtu ambaye ana watu ambao wataweza kumlinda lao kufaru Quraysh watasimama kumpiga. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasisitiza akasema, mimi ndiye nitakayefanya kazi hii, si lazima niwe na watu ambao watakuja kunilinda, si lazima niwe na kabila kubwa ndani ya Makka watakuja kunitetea, nitakwenda kuifanya kazi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rajul akaenda akasimama mbele ya Makka, akasimama juu ya jukwaa, wa kufaru Quraysh fi andiyatihim, kufaru Quraysh wamekaa katika msikiti wa Makka pale wakiabudu masanamu yao, wakifanya biashara zao na kazi zao. Akasimama Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, fatala ala masami'ihim alquran, akawasomea aya zifuatazo, bismillahir rahmanir rahim, الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. منين مزيتو
yanasoma mbele ya kufaru Quraysh na kijana mdogo Abdullah ibn Mas'ud. Wakastaajabu, nani huyu aliye na ujasiri huu mkubwa wa kuja kusoma maneno ya Muhammad mbele ya macho yetu na mbele ya masikizi yetu? Akaja Abu Jahal alayhi min Allah ma yastahiq, akaja akamshika huyu kijana mmoja na mkono wa kushoto, fadharabahu, akampiga na mkono wake wa kulia mpigo mkubwa, fashajja ra'sa, paka akampasua kito chake. Akatoka Abdullah ibn Mas'ud, akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ra'suhu yasilu min ad-dam, na kito chake kinatoka na damu zinaturuzika. Wakamwambia masahaba, hadha ma kunna nakhsha, hii ndio tulikuwa tukiogopewa kwako ewe Abdullah ibn Mas'ud. Akawaambia Abdullah ibn Mas'ud, wallahi la a'udu fiha thania, na apa kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitarudi tena mara ya pili kuisoma tena Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajul amama kufari Quraysh, kijana mdogo alisimama na iman, alisimama na nguvu ya Qur'an mbele ya kufaru Quraysh. Ma habahum, hakuwaogopa hawa ma Quraysh, bikulli ma fiha min quwwa wa bikulli ma fiha min uddatin wa atat. Alisimama waqfatu rajul amama mala'in min Quraysh. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wakati mmoja Abdullah ibn Mas'ud alipokuwa amepanda mti wa mtende, amepanda juu kutoa tende, ikapita upepo, nguo yake ikasimama juu, akaonekana miguu yake, ikaonekana na masahaba, kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo ambaye hakuwa na umbile kubwa, umbile lake lilikuwa ni dhaifu, miguu yake ilikuwa ni membamba sana. Masahaba wakamcheka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu fil musnad bi sanadin sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, atadhhakuna min diqqati saqi عبد من دقه ساقي ابن مسعود لهما, katika riwaya nyingine, والله انهما عند الله اثقل من جبل احد. Nyinyi mnacheka kwa huu uembamba wa miguu wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, basi wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miguu haya ni mizito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min jabal Uhud, kushinda jabali la Uhud. Nenda Madina ukaangalia jabali la Uhud, lina uzito gani, lina ukubwa gani, halafu utizame maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba miguu ya Abdullah ibn Mas'ud yana uzito kuliko jabal Uhud. Liannahu kana rajulan, alisimama na nguvu ya iman katika munasarati rusul, kuwasaidia mitume, wa ta'yidi da'wati rusul, na kuieneza da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sisi leo vipi tutakuwa rijal katika mawqif kama hizi katika ulimwengu wa leo? Vipi sisi leo Waislamu, kaifa natasifu bihadhihi sifa, sifatu rujula, bitayidi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam? Sisi leo tunaweza kuwa rijal? Sisi leo mmoja wetu ambaye atakaa kubeba sifa hii ya rajul katika Qur'an, sifa ya rajul bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la budda an taqifa waqfat rajul ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Simama wewe vile vile imara, umlinde Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kaifa tuayidu rasul wakad mat, utamlinda vipi Mtume na ashakufa? Utamlinda Mtume bimunasarati da'wate, kuilinda na kuikinga da'wa ya Mtume alayhi salatu wa salam, kuieneza da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na kueneza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakati ambapo kuna bid'a, wakati palipo na uzushi, wakati pahali palipo na bid'a, mambo ya khurafat, simama ueneze sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Waambie hadhihi bid'a, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fahuwa radd, fa anta rajul. Simama ueneze da'wa ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Ndipo utakapokuwa rajul. Simama uzungumze maneno haya, simama waqfatu rajul, umwambie katika mawqif, wakati ambapo kila mtu yuogopa, useme maneno mazito kuambia watu, watu watakapoogopa satwa sultan,
watu watakapoogopa ufalme wa mtu usiogope wala usirudi nyuma, liannaha min sifati rujula, hizi ni katika sifa za rujula. Sifa kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an, sifa nyingine katika surat At-Tauba, lakini kwa sababu ya wakati hatukuweza kuzimaliza sifa nyingine vile vile ya saba au ya sita katika surat An-Nisa na surat Al-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kituwezesha, tutakuja kuzieleza kwa kirefu sifa hizi katika khutab al-qadima bi mashiati Allah Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min adh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahil wahid al-ahad al-fard as-samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اما بعد فاوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون ايها المسلمون صفه الرجوله ambayo tumezungumza ndani ya khutba ya leo ni sifa nzito kwa hakika. Si kila muislamu ambaye aweza kuibeba sifa hii, sifa ya munasarat da'wati ar-rasuli alayhi salatu wa salam. Wakati huu mzito unaowafika waislamu, wakati ambapo umma wa Kiislamu umejaa uzushi ndani yake, wakati ambapo umma wa Kiislamu badala kuhuisha sunna za mtume alayhi salatu wa salam, pahali pingi pamesimamishwa bid'a na khurafat kwa jina la kumpenda mtume alayhi salatu wa salam, kwa jina ya kufanya mambo ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema wala hakuamrisha wala hakuambia masahaba wala waislamu kuyafanya. Leo wasimama watu kufanya mambo kama haya au kueneza mambo ya batil na mambo ya munkarat na mambo ya bid'a kwa jina la munasarat au da'wati rasuli alaihi salatu wasalam, wa rasulu sallallahu alaihi wasallam min dhalika bara. Kwa hivyo tuko katika wakati mzito ambao tunahitaji rijal, wakati mzito ambao hatuhitaji ashbahu ar-rijal wala hatuhitaji dhukur katika umma wa mtume alayhi salatu wasalam. Tunahitaji rijal ambao watasimamisha da'wa ya mtume alayhi salatu wasalam, rijal kama walivyokuwa wakati wa Musa alayhi salam, yule rajulun yaktumu imana, au rajul kama Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ghayruhu min as-sahaba, rijal ambao waliweza leo kufikisha da'wa hii mpaka katika hapa sehemu tuliko hivi sasa. Hivi leo tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa sababu ya hii kazi ya hawa rijal waliosimama kuieneza da'wa ya mtume alayhi salatu wasalam kikamilifu kisawa sawa ala manhaji Allah ta'ala wa manhaji nabii sallallahu alayhi wasallam. Hada wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل طاعتك، ويذل فيها أهل معصيتك، ويؤمر فيها بالمعروف، وينهى فيها عن المنكر. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.